Bwana Nugaz, mambo vipi? Mambo poa leo. Yes. Watu wamezoea kukuona kwenye soka, leo umekuja katika mpambano mzuri kabisa kati ya Mwakinyo pamoja na Mkongomane. Unauzungumzaje kwanza ushindi wa Mwakinyo? Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo ametujalia Hassan Mwakinyo kututoa kwenye nafasi ya unyonge mpaka kutusogeza kwenye kupata mkanda na kupata ubingwa ambao hauna makando kando. Unaona proper score, anapiga, anasogea. KO ilikataa kwa sababu ule ambaye anapigana naye anajua kupigana. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, ukitazama Hassan speed yake alivyokuwa akienda, anapiga jabo yenye shabaha, anapiga pakati yenye shabaha, ana score. Unajua boxing is about to score. Unaposcore katika ngumi inakupa nafasi ya kuona kwamba wewe umeshinda kabla ya mchezo kuisha, ni kuzuia tusipigwe KO. Kwa hiyo Hassan alichokifanya, amefanya kitu kizuri, nimefurahia. Na Mwenyezi Mungu amzidishie, amjalie aendelee kufanya mazoezi, lakini anahitaji Hassan afanyie kazi sana, ngumi zake ziwe nzito, atengeneze ngumi nzito ili hata kuweza kupiga KO kwake iwe rahisi. Sana anajua ngumi ni vitu vidogo vidogo tu, akipata mafunzo ya ziada kama ambayo alipata kule Uingereza alipokwenda kipindi kile, itazidi kumjenga, kumpelekea yeye awe very competitive opponent kwenye boxing. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri, nimefurahi sana na na furaha yangu haiishii hapo. Furaha yangu inakwenda mpaka kwa bibi mkubwa alikotokea, mji wa Tanga. Waja leo waondoka siku utakayoamua, lakini tunashukuru kwa namna ambavyo amepeperusha bendera ya Tanzania, na tunashukuru kwa sababu hakutuangusha. Mchezo mzuri, perfect touch. Mchezo huu huwezi kukompea na ule wa Filipino ambao ulileta maneno ya hapa na pale. Mchezo huu very fair, jamaa kapigwa kakubali, na jamaa alichokuwa anaona kabisa alikuwa anataka kuscore KO kwa sababu ameona kashapigwa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, Hassan Mwakinyo leo amefanya kile kitu ambacho kila mmoja alikuwa anatamani kukiona, lakini Hassan inabidi ajiandae kwenda kucheza international fight. Bado ana makosa madogo madogo katika upiganaji. Hassan anajenga kibanda, na unapojenga kibanda kitaalamu, hata Anthony Joshua mechi ya kwanza alipokutana na yule dogo yule Andy Ruiz Jr. aliweza kupigwa kwa sababu alijenga kibanda, akamfuata mtu kwenye heiti yake. Tumia jabu kuondoka, tumia jabu kujikinga, tumia jabu kukimbia. Hassan hilo pia atakiwa alifanyia kazi sana, na vitu vingine technically walimu wa ngumi zaidi wataweza kumwambia, lakini Hassan kuna vitu vidogo vidogo avifanyie sana kazi. Muda mwingine uhitaji kukinga guard, kuna watu wengine anaweza kashusha guard akaweka ukaitika. Inabidi afanye kama ambavyo amefanya AJ kwenye second match ya Art of Score and None to Score. Yani ngumi ni mtindo wa kupiga na usipigwe. Yani hilo tu ndio aendelee kulifanyia kazi. Lakini keep up the good job Hassan Mwakinyo, umepeperusha bendera ya Tanzania, babu kubwa. Thank you very much kwa waandishi wa habari, media zote walio contribute, na mimi mwenyewe nikiwemo kama mdau, nimefurahi sana. On behalf of mashabiki wa Yanga, piga Hassan kelele kwake. Mashabiki wote Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.